Majina yangu ni Mkambe Mgala. Nzuri. Nielezo kwa majina yaitwa nani? Naitwa Mkambe Mgala. Mkambe? Mgala. Mkambe Mgala. Kuna watoto wangapi? Yao wawili, ma twins. Changamoto na kusema nao? Changamoto langu nina shida tena sana. Ilikuwa ninatiwa mimba nilikuwa niko shule. Nikawa na shida tangu niko kwetu. Nikapata mfadhili akawa yanisaidia kuhusu hawa watoto wangu. Na huyo mfadhili akafa. Kaka mimi na wanangu, sina baba, sina mama. Nimekaa ninaangalia wanangu, niende katafute kazi ya kibanda, ya kujenga, nahudumia wanangu. Mpaka nikapata mfadhili akasema niwalete hapa watoto wangu. Nimewaleta hapa shule, hata fee yenyewe bado wako na deni. Hata mmoja hapa naona hakufanya mtihani kwa sababu badaiwa fee. Baba yao aliondoka, alienda kwao Malindi. Yeye hataki kujua story ya hawa watoto kabisa. Si pesa chakula, si pesa, yeye aliyaosha mkono kabisa. Lakini mfadhili wa sasa anawaangalia. Mara yaangalia, mara yaahepa huku na wajua ukipata msaidizi bahati na shukrani sana kukusaidia. So Roli, I'm here with Mkambe Mgala. She's a mother of two children. She got pregnant while she was still in school and gave birth to these two beautiful twin boys. Mkambe Mgala has been going through a lot. She's an orphan. She does not have a father, neither does she have a mother. She does not have a job. She only does construction work, carrying stones, carrying cement, ballast. See that these are not jobs for mothers. She says eating and food for these children is a problem. These children have a father, but the father is in a different town. The father does not want responsibility of these children. She's going through a lot. She first got sponsors. The sponsors took care of the children. Then the sponsors died. She got somebody else who is trying to help, but is not so consistent. So these children have not closed schools. They've not done the exams because of lack of school fees. And we are pleading with sponsors that this mother is a hardworking mother. She wants the best for the children. Let's come together and do something for this family. Let's give them food. Let's give them uniform for these children, school fees. Let's just give them a home. God shall surely fight for us. Thank you so much, Mr. Bifan.